ambapo tunajiandaa kumuaga rafiki yetu ndugu yetu Dr. Romeo Ngala. Kwa hiyo basi naomba nikaribishe mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, yupo pamoja na sisi, analo jambo ambalo atazungumza kwa sisi wapendwa waombolezaji siku hii ya leo. Tuko kwenye msiba lakini tukipiga makofi si mbaya. Msiba lakini furaha kwa sisi. Asante sana. Baba Askofu Masota, mke wa marehemu, familia ya marehemu, maaskofu mlioko hapa, waheshimiwa wabunge Idi Azan na John Mnyika, ndugu waombolezaji, kwa niaba ya serikali nishirikiane nanyi katika kuombeleza msiba wa ndugu yetu Dr. Remi Ongala. Tutamkumbuka sana Dr. Remi kwa mchango wake mkubwa katika taifa letu katika kukuza tasnia ya muziki. Hakuna anayeweza kupinga kwamba tasnia ya muziki na mchango wa pekee wa Dr. Remi. Lakini pia aina ya uimbaji wake uliozingatia kuwa na funzo kwa jamii nao tutaukumbuka sana. Matarajio ya watu wote ni kuona ubunifu aliokuwa nao Dr. Remi, wa kuona Watanzania wanakuwa wamoja, wanashirikiana, wanakuwa na upendo, basi ndio yatakayoendelezwa na wanamuziki wengine kwa kutambua kwamba muziki una nafasi ya pekee katika kuelimisha jamii lakini vile vile katika kueleweka kirahisi kwa jamii. Dr. Remi, huwezi kuongelea umoja wetu unaoendelea sasa ukasahau mchango wa Dr. Remi. Natoa wito kupitia siku hii ya leo kwamba tutamwenzi sana Dr. Remi kama kila mmoja wetu katika jamii atatambua kwa maana nafasi ya pekee katika utulivu, umoja na mshikamano wa taifa letu, na kila mmoja aone fahari kuitekeleza nafasi hiyo katika jamii. Nitumie nafasi hii kuwahakikishia wanamuziki kwamba tunatambua adha wanayoipata katika kunufaika na kazi za sanaa. Tumezamiria kushirikiana nao kuondoa adha hiyo. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kwa niaba ya serikali kuiambia familia ya marehemu kwamba tuko nao katika msiba huu, na serikali kwa nafasi yake itafikisha rambirambi zake kwa familia ya marehemu. Baada hayo, kama walivyosema waliotangulia kusema, kwa Wakristo wanasema aliyefariki akiwa na imani ana nafasi ya pekee ya kwenda mbinguni. Kwa kama tulivyothibitishwa na wote waliosema hapa kwamba Dr. Remi amefariki katika imani, basi tunaomba tutayarishie makao ambayo ni maoni imani yetu kwamba yatakuwa makao mema. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana, waziri amezungumza na sisi, tunashukuru sana kiongozi wetu, ndugu yetu. Anarudi kwenye nafasi yake ili tuweze kujua tunawezaje kupita na kuanza kuaga moja kwa moja. Ili kwa mbele walokole wote, usirudi nyuma, nyuma ni mwiko. Wanachonga sana watu wa dunia, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Thank you.
sana. Wapendwa waombolezaji, naomba muweze kunisikiliza vizuri ili tuweze kufuata utaratibu mzuri kwa ajili ya kutoa heshima zetu za mwisho siku ya leo. Kwa kwanza atakuwa ni mheshimiwa waziri, atafuatana na askofu, tuna mbunge wa Kinondoni na mbunge wa Ubungo watakwenda pamoja, alafu baadaye familia itafuata. Mara baada ya familia haitabuni meza kubwa ya wale wageni wengine waliko mtakwenda, alafu wengine sasa nitawaamini kina mama kama the story mtakuwa kwanza, alafu baadaye watu wengine tutafika. Lakini vile vile pale chini ya sanduku la Dr. Rene Ngala kuna boxi na watu wanasema wanataka kuendelea kutoa sadaka zao pale. Hivyo basi ni pale chini ukipita ukiona kuna boxi, tunaweka chakwako chochote kitu, alafu baadaye tunaendelea vizuri. Asante sana. Na hapo kwenye sanduku watu tungepungua vizuri ili tuweze kutoa nafasi nzuri kwa watu wengine kufanya hivyo. Asante sana Scott King kwa kuona. Asante sana. Asante sana. Wapendwa waombolezaji, tutakapokuwa tumemaliza kutoa heshima zetu za mwisho, kinachofuata tunarudi nyumbani kwa Dr. Remy Ongara Sinza. Alafu baada ya hapo tutajua tutakuwa tunaendelea, kuna ukumbi pale umeandaliwa, tutakaa pale kidogo, alafu baadaye tutakuwa tunaondoka kuelekea makaburi. Asante sana. Wakina mama mtakuwa kwanza upande huu hapa kwanza. Kwa kwanza na amesimama hapo jamaa tuonyesha baada ya meza kuu. Kwa mtoto ni kwa meza kuu tu hapa, watu wengine tutasubiri, tuna muda wa kutosha. Asante sana.